nimkaribishe Mchungaji Miti Mingi kwa dakika 5 tu akukumbushe agizo kuu. Mwalimu, tunapoingia kwenye kushuhudia mitaani lazima ujue kwa nini tunatoa, kwa nini, kwa sababu ni jambo muhimu. Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Asante sana Bishop kwa nafasi hii. Wakati huu sasa, bila kupoteza muda, kwa kifupi sana nataka nikushirikishe neno hili, na nitamuomba mchungaji Nko pale asome Mathayo sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 16. Huu ni mstari wa ajabu sana ambao hujawahi kuusikia wala kusikia mtu anafundisha kitu kama hiki au anahubiri kitu kama hiki. Lakini unachosha kusoma, unakinai. Naomba uvumilie tu mpaka mchungaji amalize kusoma, alafu utaelewa baadaye ni kitu gani. Hebu soma mchungaji. Tasoma maandiko mawili tu, hilo na lingine. Mengine tutataja kwa maneno. Karibu. Kuanzia mstari wa 1 na kuendelea. Mathayo. Amen. Asante. Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Ezekia, Ezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uamsho wa Babeli. Mstari wa 12. Na baada ya ule uamsho wa Babeli, Yekonia akamzaa Sheltili, Sheltili akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matari, Matari akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi asante sana. Nilisema andiko hilo ni la ajabu sana. Linazungumzia juu ya ukoo wa Yesu. Nataka niongee kidogo kuhusu ukoo wa Yesu au familia ya Mungu, familia ya kiroho. Umesikia orodha ya majina mbalimbali. Mengine nataka kuyataja ni vigumu. Lakini kila jina ulilolisikia linasema alizaa fulani. Hapa kila mtu ana jina lake hapa. Kila mtu ana jina lake hapa. Na kila jina linatakiwa kuzaa. Ndio ukoo wa Yesu. Kwa Yesu hakuna tasa hata mmoja. Katika orodha ya majina hayo hakuna mahali umesikia kwamba fulani huyo hakujaliwa kuzaa. Kila aliyetajwa alizaa. Ukoo wa Yesu hakuna tasa, hakuna wagumba, wanazaa. Wote wanazaa. Katika Yohana 15 ule mstari wa 1 neno linasema kwamba mimi ndimi mzabibu na baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa na kulikata, lakini kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Na katika hiyo Yohana 15 mstari wa 16 anasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kisha nikaweka ili muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba awapeni. Ala, hivi kumbe leseni ya kupata mambo yoyote kutoka kwa Baba mpaka tu tunazaa matunda yanayokaa.
Sasa kuzaa huku kunakozungumzwa ni kumtumikia Bwana, ni kuwaleta watu kwa Yesu. Huu ni mwezi wa 9, unasemekana ni mwezi wa uzazi. Kila aliyeko mahali hapa, kama ilivyokuwa orodha ya wale watu, anatakiwa kuzaa. Juzi mama alikuwa anatangaza hapa habari ya watu kuoana wachumba, na kuna wengine walishaoana tayari hapa. Unajua sisi Waswahili baada ya kuoana zikishapita kama miezi 9 hivi tunaangaliaga tumboni kwa mama. Ukifika mwezi wa 9, miezi 9 imepita au mwaka, utasikia wale mawifi, majirani wako wanasema, mbona tumbo bado liko mgongoni? Kulikoni? Wataanza kuitwa. Baada ya mwaka kupita ataanza kuhangaika kutafuta kuzaa. Na kuna ndugu mmoja ameshuhudia hapa akasema kwamba anamshukuru Mungu, ile ndoa yangu sije kaenda ikawa tumejaliwa mtoto mmoja. Fikiri kama ndoa ingekuwa hawana ingekuwaje? Wangeanza kuwasaka madaktari, wangeanza kushughulika huko na huko ili wapate mtoto. Wote maharusi hapa wametangazwa hapa, kila mmoja anategemea kwamba baada ya kuoa, baada ya muda fulani mtoto atoke. Kwa hiyo Mungu amekuokoa, anataka ufanye kazi yake, umtumikie, uwalete watu kwa Yesu. Hakukuokoa bure, hukuja hapa bure tu ili uweze kwenda mbinguni. Ingekuwa ni hivyo, baada ya toba tu ungenyakuliwa kama Henoko, kama vile Elia, kama vile Yesu alivyopaa kwenda mbinguni. Lakini umewekwa ili uzae. Angalia ile orodha, anasema fulani akamzaa fulani. Hebu ngoja tuanzie hapa. Huyu nani huyu baba? Akamzaa nani? James akamzaa fulani katika Bwana. Sijui kama na mtu ambaye amewahi kumshuhudia ameokoka anadumu mpaka leo. Mama akamzaa fulani. Akamzaa fulani. Akamzaa fulani. Unatakiwa uwe na watu. Na ziko njia nyingi za kuzaa matunda. Unaweza kwenda kushuhudia mtu akaokoka. Sasa hivi vijana mna matatizo, unaweza kukaa na msichana, badala ya kumpa ushuhuda inakuwa ni shida. Akikuangalia nusu macho, mwambie unawafahamu walokole? Mimi ni mmoja wapo. Sasa Yesu anaokuwa ni nini? Atahama hata kiti. Usimcheleweshe mtu kazini, kwenye shughuli, kwenye biashara. Unasafiri kwenye siti, umekaa na baba au na mama, mpige ushuhuda mara moja. Uwe moto kushuhudia, walete watu kwa Yesu. Enzi zetu sisi ilikuwa ni ushuhuda. Ukifika mahali paka sigara zinazimwa, matusi wananyamaza kimya. Injili ni moto na kanisa linaitwa fire mlimani mahali hapa. Lazima tuzae, tumtumikie Mungu, tumzalie mtu matunda. Tunahitaji sana baraka. Watu wakiitwa kuombea hapa watapanga foleni, wanahitaji baraka. Nilikuwa pale Moshi mjini miaka ya nyuma kidogo, wakati naombea watu baraka, akaja baba mmoja tajiri mkubwa sana pale Moshi mjini, ana maduka pale na katika sehemu zingine. Wakati naombea watu nikaanzia wa kwanza, baba mbariki mtu huyu, fanya 1 2 3 na nini. Na huko nyuma niliwahi kufanya semina, watu wakabarikiwa sana, wakatoa ushuhuda. Wakasema huyu mtu ana karama, akiombea mtu anaweza kupata baraka. Lile baba likaja tajiri pale Moshi mjini. Nilipofika nikamwombea, baada ya kumaliza, watu ni wengi, sasa siwezi kuombea sala ndefu. Nikaweka mkono juu ya yule baba. Baba mbariki huyu ndugu, bariki shughuli zake, sijui ikaenda ikawa. Amen. Yule baba akanishika mkono kichwani kwangu. Nilikuwa nimeweka mkono juu yake, akaukamata akaugandamizia. Pale akanambia, samahani sana ndugu zangu wa Kilimanjaro, tafasali ongeza maombi. Manake nina ng'ombe kule Kibosho, hawasai masiwa nakata. Alafu na duka kule maili moja, lakini linasuasua. Ongeza maombi. Bwana kule maili moja, kule Kibosho. Na mke wangu anaumwa sana hede. Hospitali tumekwenda pale KSMC, sijui nini. Bwana mke wake nini? Hata watoto wangu hawajali masomo. Nimekamatiliwa mkondo, jamaa nataka baraka. Mchungaji akanambia huyu jamaa hata mafungu ya 10 hatoagi. Wakisema michango haonekani. Wakisema kazi ya Bwana hamna. Yeye akija kusali tena anakuja amechelewa. Huyo ni sadaka moja tu anatoa. Baraka ndio anazitaka paka unakamatwa na mkono. Lazima tuzae matunda na tutaona baraka za Bwana. Mungu anasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, nimewaweka ili mzae matunda yapate kukaa. Mkiomba lolote mtapata. Usiwe mvivu kanisani unalea mikono tu. Juzi nimefukuza mdogo wangu mmoja. Tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Nyumbani pale anakaa, yeye saa zote remote TV tuke. Hakuna cha kuosha vyombo. Ni mwanamke huyo, hakuna kufagia, hakuna kupika chakula, hakuna chochote. Ananyosha piku fulani, toeni vyombo. Niletee hiki, amekuwa pateli. Anaagiza kila kitu, fulani leta hiki. Wakamchukia nyumba nzima mpaka majirani wanasema, mnafuga huyu mtu hapa wa nini? Ikabidi tufanye semina ya kumfukuza, rudi nyumbani. Dhambi kubwa
ni mvivu, unalea mikono, hutaki kusaidia hata kuosha vyombo, sikupiga deki, sikupika, siku nini. Wanalalamika wenzako, nenda nyumbani ama badilika, aliondoka. Sasa wewe uko nyumbani mwa Mungu, unalo jina hapa, fulani akamzaa fulani, umezaa nini na umefanya kitu gani? Hebu kwa ajili ya haraka, sitaki kusema maneno mengi sana, nimalizia andiko la mwisho kwenye kitabu cha Warumi 16. Pale tutakuta salamu za Paulo, anawasalimia watu wa kanisa la Rumi. Hebu soma mara moja pale Warumi 16 mstari ule wa 3 na wa 4. Kuna mtu anaitwa Priska na Akila, walikuwa na mzigo wa kazi ya Bwana. Watu wa ajabu mno. Hebu nisome mara moja tafadhali. Warumi 16 3 na 4. Basi tasoma kwa jina la Yesu. Ndio. Nisalimieni Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Ndio. Waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu. Ndio. Ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Hizo zilikuwa salamu za Paulo. Na hapo hakuwa Paulo anasalimia, alikuwa Roho Mtakatifu anamsalimia Priska na Akila, watu waliokuwa ni watenda kazi pamoja na Paulo, waliokuwa tayari kukatwa vichwa kwa ajili ya maisha ya Paulo. Sio kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Paulo, na sio kwa ajili ya Paulo, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anasema ni watenda kazi pamoja na mimi. Hao watu walikuwa tayari kuzitoa shingo zao. Wakati Paulo amefungwa, anatakiwa akatwe kichwa, watu hawa wakaona kazi ya Mungu hapa italala, haiendi tena. Wakaenda magereza, jamani, kata kichwa hiki mtumishi aendelee na kazi. Kata kichwa hiki kazi iweze kuendelea. Sasa hivi tuseme dunia ikibadilika ghafla. Mama amekamatwa, baada ya siku 4 anakatwa kichwa. Anakuja afande hapa Mlima Moto. Vichwa 7 vinatakiwa hapa vikatwe kumkomboa bishop. Kichwa namba 1. Nani atakuwa wa kwanza kuinua mkono kwenda kukinga shingo yake hapa? Sio kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili ya Mungu. Kumtoa mama ili Mlima wa Moto uendelee. Nani? Paulo anasema watendakazi pamoja na walikuwa tayari. Lakini wewe hata utayari wa kutoa tu mafungu ya 10 ni tatizo. Paka tupige ngoma, tucheze sindimba, dole yanatoka mafungu kwa tabu. Kutoa sadaka ni tatizo vile vile. Nilikuwa napokea malalamiko, mtu mmoja anasema, bwana mimi nataka kuhama kanisa. Nini? Lile kanisa letu lina watu wengi. Lakini ukienda pale madhabahuni, vikapu vya sadaka vinaanzia mwanzo wa ukuta paka mwisho na vina lebo. Sadaka ya jimbo, sadaka ya section, sadaka ya lambilambi, sadaka gari ya nini, sadaka ya vijana. Kuanzia huko mpaka huko. Sasa hata ujui foleni, Mungu wangu tutafanya nini? Tumekwisha na naondoka. Huyo sio mtu, huyo hawezi kupewa hata salamu na Roho Mtakatifu. Maana hataki kushiriki kazi. Furahia unapofanya kazi, fanya kazi kwa kuchangamka. Watu hawa hawafanyi kampeni kukutaka hela zao. Hela zako sijui kitu gani. Mama mwenyewe hapa yuko vizuri. Kwa upande wa hii shekeli yuko vizuri. Anataka na wewe ufanye kazi yake kwa njia ya kutoa. Hiyo ndio mtaji mkubwa. Hata Mungu alipopenda ulimwengu alimtoa mwanae pekee Yesu. Tunataka watu committed, watu waliomaanisha. Wakati imeingia msukosuko wa ukomunisti pale Ethiopia, Wakristo walichinjwa wote, wakamalizwa, wakawa wanajificha, wanasali kwenye mapango na wengine wanasali kwenye nyumba za chini. Amri ilitoka kwamba Wakristo wote wauawe, walokole wote wauawe. Wanaleta matatizo hapa. Sasa kulikuwa na walokole fulani walikuwa wanasali mahali pasiri, pamejificha. Askari mmoja kaenda na mashine gun na risasi zimejaa mahali pote. Akafika akasema, ndio nimekuja hapa, arifu amri ya serikali, wote mnauawa hapa. Lakini kabla sijawaua nataka nizungumze. Wale wanasema kwamba tuko hapa kwa bahati mbaya, tumelazimishwa, nini, kaa upande huu. Na wale mnasema sisi ni walokole kweli kweli, baki hapa. Ndugu yangu, robo 3 ya watu walikwenda mkono wa kushoto. Wakabaki watu wachache sana wale ambao wamemaanisha. Yule afande akauliza akasema, samahani, wewe kwa nini ulikuja hapo kusema umeokoka unasali? Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa mama, sasa wakaniambia kwamba nisiposali watanirudisha kijijini. Wewe, walikemea mapepo, huyu mchungaji akanitishia kwamba nisipokuja kanisani mapepo yatakuja kuninyonga. Wewe, mimi nalipiwa ada ya shule, wanasema kwamba nikiacha kusali ile kanisa hata ada ya shule sitalipiwa. Wewe, nimekuja kutafutiwa kazi hapa. Sasa nikiacha kusali hapa sitatafutiwa kazi. Kwa hiyo mmeokoka. Mimi sio mwokovu, nimekuja tu. Sawa. Haya.
kwenda nje sasa hivi. Wakabaki watu wachache. Je, ndio walokole? Haya, geuka nyuma. Ombeni toba kwa Mungu wenu, naenda kumimina risasi sasa hivi. Funga macho, geuka nyuma. Basi afande akaweka bunduki pembeni na risasi akavua, akasema, geuka nitazame. Akawaambia, wapendwa, Bwana asifiwe sana. Mimi ni ndugu yenu, nataka kuabudu na watu wanaomwabudu Baba katika roho na kweli. Watu waliomaanisha nataka niabudu nao ndio nyie. Mko tayari kufa kwa risasi hata sasa. Hamjali maisha yenu. Mko tayari hata maisha yenu yafutike kwa ajili ya Bwana. Ndugu, kama una mzigo na kazi ya Bwana, hutajali hata maisha yako. Paulo anasema, siuhesabu uhai wangu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, zaidi ya kuumaliza mwendo na huduma hii niliyopewa. Tujitoe kwa ajili ya kanisa hili. Tujaze gaps. Haya maeneo yaliyo waziwazi, viti lazima vijae. Na mpaka tuweke mahema kule nje. Tujitolee. Hebu nimalizie kidogo mstari wa mwisho, nisome habari za Mariam katika hiyo 16:6. Mstari wa 6, kuna ndugu mmoja, dada mmoja anaitwa Mariam. Alipewa salamu na Roho Mtakatifu na Paulo huyo. Kwa sababu jinsi alivyojitoa ilikuwa ni hatari. Nimesema nasoma maandiko mawili tu, hapo hapo sifungue mahali pengine. 16 mstari wa 6, kuna dada mmoja anaitwa Mariam. Alijitoa sio kawaida kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na kuna mambo aliyopata. Sema. Nitasoma Warumi 16 mstari wa 6. Sawa. Nisalimieni Mariamu. Ndio. Aliyejitabisha sana kwa ajili yenu. Anaishia pale. Rudia. Nisalimieni Mariamu. Aliyejitabisha sana kwa ajili yenu. Ukienda mstari wa 12, kuna dada mmoja anaitwa Persis. Hebu soma 12, Persis mstari wa 12b. Anasema, nisalimieni ndio Trifina na Trifosa, ndio wenye bidii katika Bwana. Wenye nini? Wenye bidii katika Bwana. Nisalimieni Persisi, mpenzi aliyejitahidi sana katika Bwana. Asante sana. Tunaanza na Mariam kwanza. Mariam ni dada aliyejitoa sana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na hapo ndio akasema, nisalimieni Mariam aliyejitabisha sana kwa ajili yenu. Ndio maana mama ameuliza hapa, je, unapogeuka unamuona ndugu yako hajaja, unajisikiaje kwenye moyo wako? Unaona sawa tu. Huwezi kuchukua hatua ya kumfuatilia, ya kumuulizia. Kuna watu ambao wamekuja hapa kukata shauri. Kila Jumapili kuna watu wanakuja kukata shauri hapa. Hao watu wako wapi? Tunawafuatilia, tunajua unaendeleaje. Na kama tunavyozungumzia habari ya ukoo na familia, kwenye familia kakizaliwa katoto kachanga, kila mtu huwa anatamani kukabeba, anakabusu, anakapiga shavu hivi. Watu wakitoka mahali wanauliza mtoto yuko wapi, wanakafurahia watu wote. Je, wewe umeshawahi kujitabisha kwa ajili ya watu wengine ili waokoke, na wale waliookoka ili wasimame, na wale waliosimama ili waendelee? Umewahi kujitabisha? Lakini huyu Mariam alijitabisha sana. Ina maana kwamba alipata tabu kubwa sana kwa ajili ya watu wengine, kuona kwamba wanaendelea mbele katika Bwana. Unajua ndugu, Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Tunakokwenda sio mchezo kule, wala sio hadithi. Na hapa mtumishi akiomba hapa mapepo yanakuja. Nilikuwa na mdogo wangu mmoja, alikuwa mdogo tu, anasukuma watu 6 madume aliyoshiba, anafanya wanaanguka kule. Ni mapepo. Kumbe pepo wapo kweli. Na kweli na hukumu iko kweli. Na kitu ambacho Yesu anapenda ni utumishi. Umtumikie, umfurahishe. Sidhani kama wewe utapenda kuwa na mtu mvivu. Sidhani kama wewe baba ulio utapenda kuwa na mke mvivu. Hamna chochote kinachoendelea pale. Sidhani. Kwa hiyo Mungu anataka watu wanaojitabisha kwa ajili ya kazi yake. Hebu ngoja nimalizie kidogo kwa mfano huu. Pale Singida mjini kulikuwa na kadada kamoja. Kadada haka, nataka nizungumze ile black and white, yani ukweli. Kalikuwa ni keusiti kama chungu, kama plastiki ya radio, kembamba. Hakana ile reception, yani hakana ile sura ya kuvutia sana na nini. Na ile dent, yani yale meno yametoka hivi, akifunga mdomo yanabakia meno kama matatu, mawili haya kama manne nje hivi. Anajaribu kufunika mdomo hivi, yanachungulia tu. Kwa hiyo mara nyingi huwa anakaa kama vile mdomo uko wazi. Yani yametoka hivi na mengine yametoka kwa chini hivi. Akifunga hivi mdomo, yale meno yanakuwa nje. Keusiti. Lakini kale kadada kembamba, huangalii mara mbili. Yani nasema kweli jamani, ndio hivyo tena. Basi huyo dada alikuwa ni mtu mwenye bidii kubwa sana pale kanisani Singida mjini. Kanisa la TAG. Alikuwa na bidii, asubuhi na mapema anaenda nafagia pale, anaenda kwa mchungaji, anafanya shughuli pale. Alafu ndio anaenda kazini, alikuwa anafanya kazi benki. Siku za
ibada zote yupo, kwenye vijana yupo, kwenye kwaya yupo, kwenye maombi yupo, kwenye chama cha kwenye Bible study yupo, kwenye mkesha yupo, Jumapili yupo. Ni mtu wa shughuli tu, futa vumbi, fanya hivi. Ni dada wa pilika, mwenye kujishughulisha masaa yote. Ni dada ambaye anachakalika. Kukiwa na shughuli watu wanakimbia kuosha vyombo, kukusanya viti, lakini yule dada alikuwa anafanya kila kazi mpaka wakawa wanamuita punda. Jina likabadilika. Sasa akatokea ndugu mmoja hapa Dar es Salaam anafanya kazi Umoja wa Mataifa, akaja kumwambia mchungaji wetu pale mjini Singida Mwakitalima, akasema, "Mchungaji, nataka kuoa. Lakini sifahamu ni msichana gani ni mzuri hapa. Maana nimesali na hii Singida kuna ndugu zetu Wanyaturu kama Waarabu. Nikiangalia kwenye safu ya kwaya, nasema sasa sijui itachagua nani niache nani hapa." Yaani hata sielewi. Sasa mchungaji, niambie, hivi ni nani unamwona ni mshirika mwaminifu atakaye nisaidia twende mbinguni na kuniwezesha kuyafanya mapenzi yako? Ni nani hapa? Mchungaji akasema, kweli wale ulioona kama Waarabu Wanyaturu wale weupe na weto wamekaa na warembo na kila kitu kweli wapo. Ila kuna kadada kamoja hakavutii, hakana umbo zuri, kana ngili, yani meno yametokeza nje, Ndio mchungaji alisema hivi, nakwambia ushuhuda alivyosema. Kana ile ngili hata kakifunika mdomo meno yako nje tu mengi. Kakaga mdomo wazi saa zote. Lakini ni hatari katika mtu wa rohoni, na huyo anaongoza. Katika kuchakalika na kazi, huyo anaongoza. Katika mambo yote hapa kanisani, huyo anaongoza. Ukitaka kwa haraka ni huyo mtu. Kama unataka mtu wa rohoni, basi ni huyo. Mchungaji akafanya mpango, yule dada akaolewa. Baada ya kuolewa ikapita miaka. Nikiwa mimi mchungaji Kurasini TAG pale, siku moja nikaona limama moja ni nene, duniani hamna wembamba jamani. Limama moja nene, mwili uko vizuri, mweupe hivi, japo sio kama mweupe sana, lakini mweupe nene, wala ile ngili hamna, mdomo umefunika vizuri, na kuja kiki najitupia kiki, maana limejazia kona zote kiki. Nikamwambia, wewe ndio Priska? Akasema, ndio mimi. Samahani, sio mchungaji wetu lakini akasema, ni mimi baba, Bwana ameniona. Ile baraka ya Umoja Mataifa tunaendelea kula matunda hapa. Sasa kwa kweli kanisa liko karibu, takuwa na abudu hapa. Nikasema, marhaba, karibu sana. Basi nikaona Umoja Mataifa umenitembelea wakati ile tunasalia madarasani, nikaona hapa ni kazi. Kwa hiyo ile dada akapata mtu wa maana, akatunzwa, akalishwa keki, kuku, vitu gani nini, akawa dada mzuri, wala huwezi kumjua kama ni yule wa kwanza. Lakini kilichomfikisha pale ni kuchakalika kwake pale kasani, ni kujitoa, mpaka mchungaji akasema, oa huyu. Hakuangalia sura, hakuangalia urembo, hakuangalia uzuri, sema huyu. Kwenye kitabu cha Warumi 16, salamu pale za Paulo, watu 53 wako pale. Amewasalimia watu 53, hesabu pale. Mmoja ni yule Mariam, Priscilla na Akila, kuna Phoebe pale, kuna Persis. Persis na yule alikuwa na bidii sana. Anafanya kazi sio kivivu, anafanya kazi kwa bidii, kwa kujituma kwa ajili ya Bwana. Sasa mpango wa kuwaleta watu kwa Yesu hapa Dar es Salaam, usiende kwa kusukuma tu kama garibovu. Nenda mwenyewe kwa stata yako mwenyewe. Nenda mwenyewe. Na Mungu atakubariki, hata shida yako ataiona. Atakupa hata salamu. Siku moja Mungu akatoa salamu akamwambia, umemuona Ayubu? Ni moto mkali shetani. Shetani akaleta za kuleta, lakini alishindwa. Ayubu akaonekana kwamba sio mchezo. Lazima ufikie mahali Mungu akunyoshie mkono. Je, wewe mwanangu wa mlima wa moto, kweli umefanya mambo ya ajabu? Naomba tujitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Baraka hazitakuja, majibu yetu hayatakuja mpaka tumechakalika, tumejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana kwa hiari. Pale anasema, nanyi mkazae matunda yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo awapeni. Kumbe hakuna kupewa kitu mpaka uzae matunda. Jamani, tuzae matunda. Mungu awabariki sana. Haleluya. Huyu profesa miti mingi, si ndio jamani? Neno limeiva, neno limeshiba, na hata mifano inaeleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Utu uzima dawa.